Hata hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mgeni wetu rasmi, nigusie tu kidogo, pamoja na shukrani hizi tunazozitoa kwa serikali, kuikumbuka Kiteto na hasa barabara hii inayotoka Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama umekuja kwa barabara utashuhudia kwa kweli barabara ile sio nzuri, na tunaomba sana peleka salamu kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu tunayempenda, tafadhali watukumbuke wana Kiteto barabara hii na kusaidia wananchi katika kujikwamua kiuchumi katika nyanja mbalimbali, ikiwemo wananchi katika kujikwamua kiuchumi katika nyanja mbalimbali, ikiwemo kujiunga kwenye vikundi mbalimbali vya kuweza kuzalisha mali. Haya yote yameweza kufanywa kwa sababu serikali imeweka mazingira mazuri. Tunapenda serikali kuimarisha ulinzi na usalama wa raia katika maeneo mbalimbali. Hata hivyo, tutoe wito kwa serikali na Watanzania kushirikiana ili kutokomeza magenge mbalimbali ya uhalifu, hasa ya mitandaoni na uhalifu mwingine unaohusu kupotea kwa watoto na watu wazima kwa mazingira yasiyoelezeka na mauaji katika familia. Tunatoa wito kwa serikali kuchukua hatua madhubuti kukomesha vitendo hivi. Ni wajibu wetu sisi kama viongozi wa dini kushirikiana nanyi kuelimisha watu wetu athari za maovu haya ambayo yanagusa roho na mwili na maisha ya watu. Hii ni dhambi kubwa sana mbele za Mungu, kuwa inahusisha kupoteza hatima au maisha ya kiumbe cha Mungu, na kama Mungu hawezi kamwe kuvumilia kuona vitendo kama hivi vinafanyika katika nchi. Tunataka uhalifu unaohusu kupotea au kuuawa kwa wanadamu inapotolewa taarifa. Hiyo itasaidia kupunguza matukio hayo na kujenga imani ya raia kwa serikali yao. Serikali pia ifanye utafiti wa kwa nini upendo umepotea katika familia kiasi cha wanandoa kuuana na kutendeana ukatili usiopimika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mgeni wetu, Injili ya Yesu Kristo ili watu waishi maisha ya kumpendeza Mungu na kuachana na maisha yasiyofaa na hasa yanayotawaliwa na dhambi. Huu ni wajibu mkubwa na ni wito wa kanisa, watumishi na waumini wote. Na kwa sababu hiyo tunataka kusema kwamba jambo hili tutalipa kipaumbele kikubwa kuhakikisha kanisa letu linakuwa na ustawi unaofaa. Maono yangu kama askofu wa pili wa Dayosisi ya Kiteto ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na dayosisi yenye waumini waliokuwa kiimani kupitia neno la Mungu, na pia kuinuka kiuchumi kwa kutafuta vyanzo mbalimbali vya kujikwamua kiuchumi. Wito wangu sasa kwa wana Kiteto wote ni kwamba tuanze kumtafuta Mungu kwa bidii katika kila eneo la maisha yetu, lakini pia kujituma kwa yale tunayoyafanya, kwa kuwa Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Tujitahidi kwa kushirikiana kuwa na vitega uchumi mbalimbali, lakini tuwe na mipango inayotekelezeka ya huduma za kiroho, ikiwemo mikutano ya nguvu ya Injili. Baina yetu na wahudumu na waumini wote, tunahitaji kuondoa tofauti zetu ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja kwa nia njema kabisa kujenga mwili wa Kristo. Na wasi wazazi wote tudumishe malezi bora katika watoto wetu wanaoishi majumbani, wanaokwenda Sunday school na mashuleni, ili kwamba dayosisi yetu iwe mahali salama, tusisikie matukio ya watoto wetu kufanywa ukatili au kina mama kufanywa ukatili. Wito wangu kwa wana Kiteto na waumini wote kwa jumla, najua Mungu kwa kupitia ninyi amenichagua kuwa askofu wenu na kiongozi wa kanisa lake. Naomba sana tudumishe mshikamano ili kuhubiri Injili ya Yesu aliye hai na kufanya kazi kwa maendeleo ya dayosisi hii. Mimi nawategemea sana ninyi katika kuleta maendeleo ya dayosisi hii. Tutunze na kuendeleza maono mazuri yaliyoanzishwa na mtangulizi hata kabla ya kuanzishwa dayosisi. Wito wangu kwenu ni tushikamane, tushirikiane, tusichukiane, tupendane zaidi na tumtumikie Mungu kwa furaha, kama mtunga Zaburi anavyosema, mtumikieni Bwana kwa furaha. Zaburi hii ni Zaburi ya Mungu. Niombe wachungaji wote na wale walioitwa kwa ajili ya kuhudumu waumini kujiendeleza kielimu. Nyakati hii kidogo tunahitaji kanisa linaloakisi maisha ya watu sambamba na nguvu za Roho Mtakatifu. Hivyo niombe makasisi waanze kufikiria umuhimu wa kujiendeleza kielimu ili waweze kutoa huduma bora kwa waumini wao. Tudumishe umoja wa kanisa letu na tufanye kazi kwa bidii ili kwamba tuhakikishe kanisa hili na kazi zote za Mungu tulizozipanga kuzifanya zinafanyika kwa sifa na utukufu wake. Hitimisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapohitimisha hotuba yangu na kushukuru sana tena Mheshimiwa Waziri Mkuu na wageni wote waalikwa kwa kutujali, kutoa muda wenu kuja na kuhudhuria ibada hii.
Aidha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba ufikishe salamu zetu za upendo kwa Mheshimiwa Rais wetu. Sisi wana Kiteto na Kanisa la Tanzania tunamwombea sana kabisa. Naomba sasa kwa heshima kubwa na taadhima ni mwenendo Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Mhashamu Askofu Maeneo Mndola ili akukaribishe Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kuzungumza na waumini wa Kiteto na Watanzania kwa ujumla. Askofu Mkuu, karibu sana. Leo Baba Askofu anakwenda kukaa kitini na amekuja na mvua. Nimeiona hii ni baraka kubwa kabisa za Mungu mwenyewe kumjalia kumwanzishia uongozi na neema za ubariki. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha leo kukutana hapa Kiteto kwa ajili ya ibada hii ya historia ya kumweka wakfu na kumtawaza askofu wa pili wa dayosisi yetu ya Kiteto. Na hivyo tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kutuwezesha na kutupa neema zaidi. Usalama, elimu, miundombinu tumeizungumza hapa, na mimi nikiri kwamba ushauri wako, maoni yako kama serikali tunayazingatia, kwa sababu serikali tunafanya kazi kama chombo kimoja kwa manufaa na kwa maslahi ya Watanzania. Umezungumzia swala la barabara kutoka hapa mpaka Machani ijengwe kwa kiwango cha lami, na ukasema umepita huko leo, tumeona mwenyewe. Ni kweli hivi Kiteto tumekuja zaidi ya mara 4. Tumepita kwa barabara hii tunaijua. Nataka niwaambie mbunge wenu Mheshimiwa Kaita amekuwa akisemea mara kadhaa ndani ya bunge. Aliwahi kunikutanisha mimi na waziri wa ujenzi kuzungumzia barabara hii. Tena si tu kutoka Kiteto kwenda huko, lakini kutoka hapa kwenda Simanjiro kwa pamoja na Mheshimiwa Ole Senta. Na kutoka hapa kwenda Kilindi tumeizungumza sana. Lakini kutoka hapa kwenda Chemba tumeizungumza sana. Nini serikali imefanya? Kujibu hoja za Mheshimiwa mbunge na mbunge wenzake Mheshimiwa Senta. Barabara kutoka Kongwa kuja hapa sisi tumeirefusha Simanjiro mpaka Arusha. Barabara hii iko kwenye mpango wa lami. Barabara kutoka Handeni, Kilindi, Kiteto, Chemba mpaka Makiungu, Singida ni barabara ambayo pia iko kwenye mpango wa ujenzi kwa kiwango cha lami. Barabara hizi zote ni muhimu, na serikali tushaanza kujenga kutoka Hai, uwanja wa ndege wa kimataifa pia kuja Mererani. Lengo tukilete Simanjiro, tuichukue ya Arusha ije Simanjiro, alafu tushushe hapa kwenda huko. Nataka tuunganishe corridor kutoka nchini Kenya inakuja Arusha, inakuja kwenye wilaya ya Simanjiro Kiteto, kuingia Dodoma na kushuka kwenda Iringa mpaka mikoa ya kusini. Tulikuwa kwenye mpango unaojulikana KPC+F ambao tulitafuta wadau waweze kujenga barabara hizi ili baadaye tuweze kuwalipa. Lakini katika mipango ya serikali haukupata mafanikio makubwa. Sasa tumetenga fedha za ndani kuanza kujenga kwa vipande ili tuweze kufika mwisho, na tumeanza kutenga kilomita 70 kwa barabara hii ya Kongwa hapa Kiteto, Simanjiro kwenda Arusha. Kwa Mheshimiwa Askofu Mkuu na Baba Askofu Mndola, naona umeanza kazi, umeingia kitini na kukumbusha barabara hii. Baba Askofu, tulia. Ndugu waumini, kama nilivyosema, serikali na taasisi za dini tunafanya kazi kama chombo kimoja kwa kushauriana, kuonyeshana mapungufu na kuona hata kutatua mapungufu. Na ndio kwa sababu kanisa leo linajenga shule, tumetoa ruhusa. Linaweza kuchimba miradi ya maji kwa wananchi, kwa ruhusa. Wanafanya mengine mengi ya jamii kusaidia watoto yatima waliokosa fursa,
vyote inafanyika kwa ruhusa ya serikali. Maana yake nini? Kila pale ambapo dini, taasisi, kanisa linaweza kueleza mahitaji ya jamii, sisi kama serikali tunalichukua moja kwa moja hilo. Hata Baba Askofu Mkuu alipokuja kunisalimia asubuhi, ana mengi amesema. Haya nabidi yape nafasi kwa kukutana na Baba Askofu Mkuu, kwa kukutana nawe, na kwa kuwa nitakuja tena Kiteto. Moja kati ya ratiba yangu ni kukutana na Baba Askofu mteule, Baba Askofu Mlola, ili Baba Askofu Mkuu ulipokuja hapa unazungumza mambo mawili. Moja, ile barabara nimeshajibu. La pili, mgogoro wa wakulima na wafugaji. Wote mnajua kama wilaya hii mwaka 2013, 14, 15, 16 kulikuwa na fujo kubwa, migogoro mikubwa, hata mauaji. Ilipelekea mpaka hata bunge likajadili sana. Bunge likaiagiza serikali isimamie migogoro hii na ishe. Mimi nilikuja hapa mara 3 kwa ajili hiyo tu. Kwanza kulikuwa na mgogoro kati ya Handeni na Kilindi na hapa pale mpakani kwenye ule mto. Mgogoro ulikuwa mkubwa sana mpaka gari yetu moja ilichoma moto pale na watu wakapoteza maisha. Lakini migogoro ya wakulima na wafugaji ilikuwa mingi. Tulipokuja hapa tukawa vikao, nikapa siku 3 kuzungumza na makundi mbalimbali. Kuzungumza na wakulima, kuzungumza na wafugaji, kuzungumza na serikali, kwa kikao cha moja pamoja tukakubaliana tufute, tuachane na migogoro. Wazee wa kimila wakasema sasa ili kunusuru hali hii na suluhisho letu ni kupika chakula cha pamoja. Tukapika chakula pale uwanja wa mpira. Saa 7 mchana, saa 8 tulikula pale kwa nyama za ng'ombe za kupika na kuchemsha na kuchoka. Tukapata suluhu. Baada ya pale mgogoro uliisha. Migogoro midogo hii tuliwachia kwa wilaya aisimamie. Wilaya hii ni wilaya zalishi, ni wilaya inayozalisha chakula kingi na kinalisha mkoa mzima wa Dodoma, kinalisha mkoa wa Arusha, kinalisha pia na Morogoro. Kwa hiyo ni wilaya ambayo inashughuliza kilimo, lakini pia na ufugaji. Unaweza kutokea haya, lakini kushafanya suluhisho nayo ile mdogo wetu simamia migogoro ya ufugaji na wakulima. Na hataki kuona tafujo, utalazimika leo kuchukua hatua kwa wale ambao hawataki kufuata utaratibu wa wafugaji na wakulima. Serikali inahitaji wafugaji na mifugo ni maisha. Mifugo ni fedha. Mifugo ni utajiri. Mifugo ni fursa kwa taifa na inatuingizia mapato ya ndani. Lakini lazima tufuate utaratibu wa kufuga. Kilimo ndio tunategemea, kinatuletea mazao ya chakula na mazao ya biashara. Na kilimo hiki ndio kinatufanya eneo hili sio kwa upungufu mkubwa wa chakula. Lakini lazima tufuate utaratibu. Haya yote yako ofisi ya mkuu wa wilaya na kamati yako ya ulinzi wa usalama. Simamieni kwa udi na uvumba eneo hili, kila mmoja afanye kazi yake. Wafugaji wapate maeneo yao, wale ambao wamepata nafasi waendelee, wakulima waendelee kulima. Kila mmoja afanye kazi yake kwa utulivu, amani na wale kushikamana pamoja, kwa sababu mfugaji na mkulima karibu ni wale. Hatuna sababu ya kugombana, bali tufuate utaratibu. Kuna mifugo, hakikisha mifugo hiyo inakutosha wewe kuitunza na kuidhibiti kufanya uharibifu mwingine. Tunajua ni ngumu kwenu, tunapenda sana kuwa na ng'ombe wengi ndio heshima, lakini mwisho lazima uweze kudhibiti mifugo yako. Tunakushawishi ufuge, lakini zingatia taratibu. Tunakushawishi ulime, zingatia taratibu. Kwa hiyo simamia.